katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Bwana uliyetubeba kwa siku zote hizi, mfalme wa utukufu, mpaka umetukusanya tena mahali hapa tayari kulisikia neno lako. Mfalme wa utukufu, tunakuomba ukazifungue fahamu zetu, ukafungue akili zetu, ukafungue na masikio yetu ya ndani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tukiwa tayari kulisikia neno lako, tuseme neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wa njia yetu. Tena neno lako linasema kwamba kufafanusha maneno yako kunaleta nuru. Hivyo katika kila giza ambalo watumishi wako wanapitia jioni hii leo, mfalme wa amani, tunakuomba ya kwamba hali tunapofafanusha maneno yako tukapate nuru ya kuendeleza na biashara zetu, tukapate nuru ya kuendelea na masomo yetu, tukapate nuru ya kunavigate katika ndoa zetu, tukapate nuru ya kunavigate katika utoto wetu, tukapate nuru ya kunavigate katika ujana wetu katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa utukufu, tunajikabidhi mikononi mwako. Bwana, fungua na fahamu zetu zikakuelewe. Neno lako linasema kwamba kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Katika jina la Yesu Kristo, hali tukifafanusha maneno yako, tunapata maarifa ya namna gani tuendee watu, tunaipata hekima ya namna gani tuendee ulimwengu wa kibiashara, tunapata hekima ya namna gani tuziendee ndoa zetu, tunapata hekima ya namna gani tutembee na ujana wetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana, neno lako linasema kwamba kwa hekima itokayo juu, nasi Bwana siku ya leo tunadai hekima itokayo juu, ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo. Neno lako, neno huvaa mwili na likakaa kwetu, kwa sababu ya kila neno tutakalosema mahali hapa Bwana likavae mwili na likawe sababu ya mafanikio katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Kila anayesikia hii sauti usiku wa leo, Bwana, tunakuomba ya kwamba mfalme wa utukufu ukatokee katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, tunakualika wewe Jehova Nisi, mwanzo tunapoanza Bwana ukatokee na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema tukutake wewe na nguvu zako. Siku ya leo tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakutaka wewe na akili zako, tunakutaka wewe na ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo. Mfalme utukufu, tokea Bwana, tukisikia neno lako mfalme utukufu tukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Makusudi uliokusudia tukapokee Bwana, tunapokea jioni ya leo, maana hayo ni mapenzi yako kwetu. Asante kwa kila jambo, asante kwa kundi hili mfalme utukufu, asante kwa huduma hizi unazoziinua, asante kwa watu hao unaoinua, asante kwa biashara hizi unazoziinua, asante kwa akili hizi unazoziinua, asante kwa ndoa hizi unazoziinua kupitia neno lako hili katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu katika ufufuo. Hivyo tukiendelea kujifunza neno lako Jehova Nisi, tutaendelea kupokea nguvu ya kutufufua kila tulipolala. Neno lako linasema kwamba amka wewe usinzie na ufufuke kutoka kwa wafu, na iko nguvu ya ufufuo. Kwa sababu hiyo mfalme utukufu, kila ambapo kunaonekana kuna lala, kupitia neno hili Bwana kunaamka tena katika jina la Yesu Kristo. Kila ambako kunaonekana kama kumesinzia, katika jina la Yesu hakuna kusinzia katika jina la Yesu Kristo. Kila kwenye kunaonekana kumekunja mikono ili kupata usingizi, katika jina la Yesu hakuna kusinzia katika jina la Yesu. Kila roho za pingamizi nazo usingizi jioni hii ya leo tunazipiga katika jina la Yesu Kristo. Kila atakayelisikia neno lako, iwe sahihi iwe atakayeingia kwenye marudio, mfalme utukufu tunaomba usawa katika mtandao. Watu wakilisikia neno lako mfalme utukufu wakalisikia neno lako kwa usawa katika jina la Yesu Kristo. We pray for the audience that at any time they listen to the word of God, Jehovah, let the same anointing flow, the same anointing that will flow at this time, let it flow in the mighty name of Jesus. Let it flow to them in the mighty name of Jesus. Upako ule ambao unatembelea sisi ambao tuko live, upako huo ukatembelee na wenye watakuja katika marudio. Upako huo ukatembelee kila mwenye atasikia na ambie mwingine. Upako huo ukatembelee watu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana mwema unatutenda katika jina la Yesu. Haleluya. Mpenda wa Bwana, karibu katika kulisikia neno la Mungu jioni hii leo. It has been days hatujapatana hapa na pale, lakini Mungu ameendelea kuwa mwaminifu sana. Ametulinda sote, ametuhifadhi sote, mpaka ametukutanisha tena nikiwa nimesimama mbele yenu tena kulileta neno la Mungu. Sijaleta habari za Franco Rimba, nimeleta habari za Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na tuko tayari kuendelea na somo letu la nguvu ndani ya ufufuo. Haleluya. Nguvu katika ufufuo. Amen. Nguvu katika ufufuo. Ufufuo wa Yesu Kristo una nguvu katika ufufuo. Na tulikuwa tumefikia mahali
kwa kusema kama kuna ufufuo basi lazima kuna umauti. Kama kuna umauti ndipo tutakapohitaji ufufuo. Na ni nini hicho kinaleta umauti? Namba moja, tukasema mauti ili ipige chochote, mwanzo inaipiga roho ya mtu. Inapiga kiroho cha mtu. Na inapigaje kiroho cha mtu? Namba moja, mauti huja kwa kumfanya mtu akubali. Na tukasoma Marko pale tukamwona Yesu hata kabla afe alikuwa amehuzunika mpaka kufa. Namba mbili, kama hiyo huzuni wakati wote ina tendency ya kuleta umauti kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Huzuni wakati wote ina tendency ya kuleta umauti. Kwa hiyo wakati wote mtumishi, hiki ndicho Roho wa Bwana alitufundisha ile siku ya kwamba wakati wote ukikaa katika huzuni ina tendency ya kukuletea umauti. Amen. Ina tendency ya kukuletea umauti. So mtumishi, wakati wote usihuzunike. Kama ni biashara inaenda vibaya, usihuzunike, usilalamike sana. Jaribu kugeuza malalamiko yako yawe maombi. Jaribu kufikiria kama Paulo na Sila wangekuwa gerezani na wasiombe Mungu, waanze kulalamika. Jaribu kama hawangesifu, wangelalamika, gereza lingefunguka? Halingefunguka. So jaribu kugeuza malalamishi yako yawe maombi na Mungu atatokea. Haleluya. Atatokea na nguvu zake. Amen. Anasema nitafuteni maadamu napatikana. Hivyo ukimtafuta atatokea tu. Yeye ni Mungu na si mwanadamu hata adanganye. Amen. So huzuni ina tendency ya kuleta umauti. Utahuzunika mpaka unaona ni kama I want to, sitafanya kwa sababu mbona nifanye basi na sioni matokeo, mbona nifanye. So ukiendelea kuhuzunika sana, ukihuzunika unaleta umauti. Mwingine mwenye alihuzunika nani? Mtu mwingine mwenye tunamngani ni Samson katika Waamuzi 16 mstari 16. Kwa vile jinsi Delila alivyoendelea kumsumbua, roho yake kadhikika kiasi cha kufa. Like ukidhikika, ukisumbuka. Ndio maana Biblia kwenye Yohana 14:1 inasema msifadhaike mioyoni mwenu kwa kuwa mnamwamini Mungu, niamini na mimi. So usifadhaike. Wakati wote moyo utakapofadhaika, then kuna tendency inatokea ya umauti. Haleluya. Moyo ukifadhaika tu unakosa kusimama kwa ujasiri, kwa sababu unasema why, mbona nifanye hivi? Why must I do this? Like if I can't see results, then let it just stay. Acha tu ikae, kwa sababu sipati matokeo, maana niendelee kufanya. So wakati wote tukatae kukaa katikati ya watu wenye wanatukumbusha mabaya yetu sana, ama hali ngumu zenye tunapitia. Wakati mwingi hali ngumu zenye tunapitia zinatupatia kuhuzunika, na tunahitaji amani ya Kristo. Tunahitaji kulisikia neno la Kristo, leo litatupatia faraja, na neno hilo tuko nalo siku ya leo, na tunataka nikueleze kuhusu nguvu ya ufufuo. Amen. Hallelujah. So tuache kuwa na huzuni. Like Roho wa Mungu anatukumbusha tuache kuwa na huzuni. Hakikisha huhuzuniki kwenye maisha. Usihuzunike kabisa. Wewe muamini Mungu tu. Muamini Mungu. Usihuzuniki. Ukihuzunika hata kufikiria vizuri pia inakutoa. Wewe angalia, mtu mwenye anahuzunika hafikiri vizuri. Mtu mwenye anahuzunika hafikiri vizuri. Mtu mwenye anahuzunika inafika point alie. Mtu mwenye analia haoni. Kwa hiyo wakati mwingi kama unajipata unaomba kanisani unalia, ni kama Mungu hatokei. Si ati Mungu hatokei, Mungu anatokea. Shida yako huoni akitokea. Wewe jaribu tu sahi, macho tu haya ya sima na mboga. Jaribu kulia, then angalia mbele. Ukilia huoni mbele. Ukihuzunika huoni mbele. Unaona tu ni kama umekwisha. Amen. Ukilia huoni mbele. Unaona tu ni kama umekwisha. So Roho wa Mungu anatukumbusha leo hatufai kabisa kuhuzunika katika maisha yetu, maana huzuni inaleta umauti. Na kukubali hali ngumu vile zilivyo. Ukikubali hali ndio inakuwa yako. Kuna wimbo fulani unasema vile unavyokiri mama we ndivyo utapokea. Ukisema ugonjwa huu ni wangu na utakuwa wako. So hata point haikuji kukiri kwanza. Inatokea pale utakapokubali. Moja, ukikubali kwa moyo, umekubali, then ukiri kwa mdomo, hapo sasa kila kitu inatokea, inakuwa sealed kabisa, inapigwa muhuri. Amen. So leo tulikuwa tunaangalia sababu ingine, and today is part 3 by the grace of God. Hallelujah. Today is part 3 of the word power in Jesus' resurrection. But now, what are the things that brings forth death in our lives? Hallelujah. What are the things that brings death
ni nini zenye zinaleta umauti kwenye maisha yetu. Amen. Ni nini zenye zinaleta umauti? Ni nini zenye zinaleta roho ya mauti? Kwa sababu tulisema kama nimesema na sasa narudia tena, kama tunahitaji kuwa na nguvu ya ufufuo, then tunahitaji nguvu, then ni lazima kuna nguvu ya mauti. Amen. So kuna nguvu ya mauti, ndio maana tunahitaji nguvu ya ufufuo. Kama tunahitaji nguvu ya kuketi, basi tunahitaji nguvu ya kutembelea. So hizi ni mechanical powers, so that is potential and kinetic powers. Like kama tunahitaji nguvu ya kustand still, it is the same power we will utilize we will transform ikuwe nguvu ile ile ya kutembelea. So hivyo kama tutahitaji kitu yenye iko hivi, then tutahitaji kitu kingine yenye iko opposite na yenye tuko nayo. Ndio hivyo sasa. So kama tuko na roho ama nguvu ya ufufuo, then tunajua kabisa nguvu ya mauti iko mahali. Amen. Yeah. So knowing that hizo mbili tuko hapa sasa, next ni nini nyingine yenye inaleta roho ya mauti, ama nini nyingine inaleta kufa apart from huzuni na kukubali kuwa okay, maybe sijui kuhesabiwa, vitu kama hivyo. Ni nini nyingine yenye inaleta kufa? Ingine ya tatu ni maneno yako. Haleluya. Maneno yako mtumishi, sema maneno yangu. Ya hivyo maneno yako. Unajua yenye inaleta raha ni nafsi, na yenye inapata raha ni nafsi. So tuone kwenye uso pia, nafsi hiyo maneno yanaweza tia raha kwenye nafsi ama huzuni kwenye nafsi. Yanaweza tia uzima kwenye nafsi ama mauti kwenye nafsi. Tuseme Biblia hapa, Proverbs inaitwa Mithali 18 na mstari wa 21. Haleluya. Mithali 18 na mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima uko katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Pia neno la Bwana katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12, neno la Bwana anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi. Unajua kwa nini usemi imewekwa kwanza? Kwa sababu kile unakiri ndicho unapokea. Kile unakiri ndicho unapokea. Hata ili umpokee Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, unafaa kukiri kwa kinywa. Unaamini kwa moyo, unakiri kwa kinywa hata kupata haki. Haleluya. Unakiri kwa kinywa hata kupata haki. So maneno yako yana nguvu. Maneno wakati wote huwa ni mlango wa kuingilia katika maisha ya mtu. Mtu hakuwa mgonjwa, hakuwa na donda sugu la ugonjwa mpaka ile siku aliposema kwamba ni kweli ikifika mwezi fulani mimi huwa naumwa. Mtu hakuwa anaumwa kuendeleza mpaka ile siku ilipotokea akasema mimi huwa ikifanyika kitu fulani moyo wangu unashtuka. Yani mtu hakuwa na mapepo ya matatizo ya kuendeleza mpaka ile siku yenye alisema basi kila siku ni mimi napokea matatizo. Yani hiyo ndio siku chanzo cha kila kitu kilianza. Mtu hakuwa na shida mpaka ile siku aliposema ya kwamba basi mbona shida hizi zote zanipata mimi. Yani hata alikuwa amekuungua tu, alikuwa amekuungua katika jiwe, na sasa yeye kwa sababu moyo wake, nafsi yake haijaibeba furaha ya wokovu, akaamua sasa kutamka anyhow. Neno la Bwana linasema kila neno lisilo maana tulilolitamka kwa wazi au kwa siri tutalitolea hesabu siku ya hukumu. Siku ya hukumu mtumishi, si ile siku ya mwisho yenye tutasimama mbele ya Mungu ati tuhukumiwe. No, siku ya hukumu ili tupokee haki ni ile siku yenye utakuwa pengine unahitaji kitu katika maisha yako, alafu sasa vitabu vinafunguliwa, tuna rewind ni nini ulisema kwenye maisha yako. Umetokea sasa unatafuta kazi, sasa tuna rewind vitabu, tunaangalia ni kitu gani ulisema kuhusu kazi. Pengine ulijitamkia kwamba mimi natafuta kazi tu na sipati. Siku sasa umetuma nyaraka zako ili upate kazi. Inatokea sasa huyu kumbe alisema anatafuta kazi na hapati. Kumbe kuna siku alisema hata asipopata haijalishi, atakaa tu nyumbani. Kuna siku ulipokuwa class
class 3, mwalimu alipokuwa anaongelea kuhusu watu wataolewa, watu watazaa, wewe ulisema mimi mwanzo sitaki kuolewa, mimi hata kuolewa mimi nikipata pesa zangu nikikaa nyumbani nitaishi na mama yangu, kupendwa na mama yangu kunatosha. Sasa inatokea huolewi, unatafuta mume unakosa, unatafuta ajira unakosa, kumbe unatafuta fedha unakosa, kumbe kuna siku ulisema ni kila pesa ya mama inatosha, upendo wa mama unatosha, mimi mume wa kazi gani? Sasa hii unatafuta ndoa, unasumbua wachungaji bila kujua kuna siku ulijitamkia. Sasa hiyo siku yenye unataka kitu upate na hupati, hiyo ndio siku ya hukumu. Ile siku yenye unataka kitu, hiyo ndio siku ya hukumu inafika. Tunaangalia ni nini ulisema. So maneno ni mlango wa kuingilia kwenye maisha ya mtu. Maneno ni mlango either number 1 ya uzima kuingia kwenye maisha ya mtu, ama number 2 mauti kuingia kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Ili mauti ingie kwenye maisha ya mtu ni mpaka mtu mwenyewe atakapotamka. Amen. Mtu mwenyewe atakapotamka kwa sasa, mimi mkono huu usiuelewi, ugonjwa huu ndo utakaonila mimi. Yani ile siku atakayotamka ndo siku ambayo mauti inamjia kwenye maisha yake. Ile siku atakayotamka kufilisika kwenye biashara, hiyo ndio siku kufilisika kunaanza kutokea kwenye maisha yake. Hiyo ndio ile siku yenye atatamka kwamba ndoa hiyo itamshinda, hiyo ndio siku ndoa inaanza kumshinda. Ile siku atakayotamka kwamba karo ni nyingi hawezi lipa, hiyo ndio siku karo inaanza kukosekana. Hata pengine alikuwa amepata sponsorship, sponsor wanapotea. Kwa nini? Ile siku yenye utatamka kila neno hata lisilo maana utakalo litamka utalitolewa hesabu. Wewe unafikiria kwa nini Biblia imesema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha? Kwa sababu barazani pa wenye mizaha atanena maneno ya mizaha, atanena maneno ya mizaha, na akinena maneno ya mizaha, katikati hayo maneno ya mizaha kuna maneno yasiyo maana yenye yanafungua milango ya mauti, yenye yanafungua milango ya magonjwa, yenye yanafungua milango ya hasara kwenye biashara, yenye yanafungua milango ya kufilisika, yenye yanafungua milango ya kukopa, yenye yanafungua milango ya kukopwa, yenye yanafungua milango ya kuteseka, yenye yanafungua milango ya kutofanikiwa, yenye yanafungua milango ya ndoa kuvunjika, yenye yanafungua milango ya watoto kurukwa na kichwa, yenye yanafungua milango ya kila aina ya magumu. Amen. Maneno. So, chunga sana nini unasema. Ili hata uzima uingie kwenye maisha ya mtu, kwanza ni maneno yako. Nini unasema? Je, unajitamkia uzima? Nini unasema? Amen. Nini unasema? Ushaiketi mahali ukasema, ukariwind siku. Unajua kabla ulale mtumishi, keti mahali, fikiria siku yako, maneno umesema, angalia maneno umesema ndani ya hiyo siku. Kama kuna neno baya umetamka halina maana, maombi ndo kitu pekee, maombi ndo mlango pekee wenye tunaweza tumia, ama maombi ndo njia yenye tunaweza tumia kwenda mbele na tukarudi nyuma. Haleluya. Tukaenda mbele na tukarudi wapi? Tukarudi nyuma. Amen. Tukaenda mbele na tukarudi nyuma, tukasafisha kila neno baya. Kwa hiyo usiku wa leo kabla ulale mtumishi, fikiria tu hiyo siku. Hii siku ya leo is just a Monday. Think about every word that you have spoken. Yeah, go revisit the day, all the way since in the morning. See whatever you have spoken. Then make sure if there is any evil word that you spoke anywhere, if there is any word of joke that you spoke anywhere that will be bringing death in your life, make sure, hakikisha kabisa unaomba Mungu kwamba hayo maneno yakafutwe. Kuna nguvu kwenye ufufuo, na nguvu moja hapo tulisoma kwenye Wakolosai 2 mstari wa ngapi? Mstari wa 14. Inasema, na alipofufuka akatufutia hati ya makosa. Kwa hiyo kwa nguvu ya Yesu kufufuka, tunafuta kila neno ovu ambalo tunajitamkia mtumishi, kila neno ovu ambalo tumejitamkia ndani ya hii siku. Tusione kesho tunaamka hatufanikiwi, kumbe ni leo tumejitamkia vibaya. Ile matokeo yenye unapata kwenye siku kutoka saa 12 asubuhi umetoka ndani ya nyumba mpaka saa 12 jioni ni matokeo ya maneno utakayojitamkia asubuhi ukiamka.
Ni muhimu sana ukiamka ujitamkie hata baraka. Usianze tu siku ovyo. Jitamkie baraka, mtumishi wa Mungu, jitamkie baraka. Maneno ni milango ya kila kitu chenye kinaingia na kutoka kwenye maisha yako. Maneno ni mlango. Jitamkie baraka, usijitamkie tu usijitamkie pumba. Utapata vitu visivyofaa ndani ya hiyo siku. Utajitamkia maneno yasiyofaa, utatamka watu kufa, watu wako wataangamia. Utatamka biashara yako haitapanuka, biashara yako haitapanuka. Utatamka biashara yako haitafanikiwa, biashara yako haitafanikiwa. Utatamka watoto wako hawatafanikiwa kweli. Mithali 18:21 imesema mauti na uzima iko kwenye nguvu ama uweza wa ulimi, nao upenda hula matunda yake. Kwa hiyo chochote chenye utasema ni mti umepanda na lazima utakula matunda yake. Chenye utasema ni mti umepanda na lazima, mtumishi, utakula matunda yake. Amen. Kila kitu kiwe chenye uhai ama kiwe kimekufa, kila kitu chenye kinafanyika hakina uhai mpaka useme Mungu mwenyewe aliona kabisa kuna giza, kuna nini. Nuru haikutokea mpaka Mungu aliposema. Mwanzo moja mstari wa 3 inasema na Mungu akasema na iwe nuru. Kila kitu kiwe ni kiko kwenye mauti kinataka kufufuka, hakifufuki mpaka useme. So hiyo ni moja ya principles zenye nguvu ya ufufuo pia inangojea. Nguvu ya ufufuo iko, si ati nguvu ya ufufuo haiko, iko mtumishi, iko. Lakini ni nini hii yenye inafanya haitokei? Ni kwa sababu mpaka useme. Nguvu ya Mungu ilikuwa hapo, lakini nguvu haikuleta mwangaza mpaka pale Mungu aliposema na iwe nuru. Mpaka pale aliposema na iwe nuru, halafu nuru ikatokea. Haleluya. Halafu nuru ikatokea. Amen. Sema amina. Nuru ikatokea. Yani aliposema then ikawa nuru. Akasema na iwe miti na miche itoayo matunda, maji yakusanyike, ndege wangani, ikuwe na anga, maji yagawanyike, yaende sehemu moja, nchi kavu itokee. Yani mpaka Mungu aliposema, wewe nawe ni hivyo. Hiyo biashara ulionayo ili iendelee kunawiri, jifunze kutamka, mtumishi. Amen. Jifunze kutamka. Haleluya. Tamka, jifunze kutamka. Tamkia hiyo biashara yako. Tamkia vichwa vya watoto wako. Tamkia vichwa vya mumeo. Tamkia kichwa cha mkeo. Tamkia midomo ya mkeo. Kila chenye atatamka. Yule mwanamke wa Mithali 31 anasema moyo wa mumewe humwamini. Wewe kama mume na uko na mke, tamkia midomo ya mkeo kwamba kila atakapotokea akiongea, maneno yake yasiwe tu pumba, maneno yake yasiwe tu maneno tu mzaha, maneno yake yasiwe tu maneno yenye yanaweza kuchukuliwa ovyo. Tamkia mikono ya mkeo. Yule mwanamke wa Mithali 31 pia anasema yeye hupanda shamba na huamka asubuhi. Amen. So tamkia mikono ya mkeo popote kwenye atafika akafanye kazi ya mikono yake kabarikiwe. Itamkie, yani mpaka utakapotamka then utaona matokeo. Huo unaita uzima. Hata kama itatokea unaita umauti nao unatokea kwa kutamka. Chenye utasema hicho ndo utapokea. Amen. Chenye utasema hicho ndo kitatokea. Yani huwezi pata tofauti na kitu umekiri. Huwezi pata tofauti kabisa na kitu umekiri. Amen. Huwezi pata tofauti na kitu chenye kiri. Kitu chenye kiko hai kwa sababu mtu alisema kiko hai. Na kitu chenye kimekufa kinakufa kwa sababu mtu alisema kife. Amen. So maisha yetu ni matokeo ya maneno tuliyotamka na kutamkiwa. Maisha yetu haya tulivyo ni matokeo ya maneno. Yani hiyo kazi ulionayo ni matokeo ya maneno uliotamkiwa, ulioshauriwa, uliojishauri, uliojitamkia. Yani maneno uliotamkiwa, aidha ukijua ama hata kama hujui. Amen. Yani maneno uliotamkiwa na maneno uliojitamkia, kwa siri au kwa wazi, kwa kujua au kutojua, kwa mzaha ama kwa kumaanisha, imekufikisha hapo ulipo. Tafakari hiyo, mtumishi wa Bwana. Yani kila chenye unakifanya kinaleta matokeo kwenye maisha yako. Amen. So chenye unatamkiwa hicho ndo kinakuwa matokeo ya maisha yako. This is differently. Unaelewa mtumishi?
So si kila neno unafaa utamke tu. Si kila neno unafaa utamke. Si kila neno unafaa utamke. Kila neno lina nguvu. Waebrania 4:12 linasemaje? Maana neno la Mungu li hai. Sasa toa ile Mungu paleka neno, maana neno li hai, tena lina nguvu, tena linachoma, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Ni ulimi tu huu, lakini unazalisha makubwa. Mbegu ni neno. Yesu siku moja akafundisha akasema mbegu ni neno. Neno linaanguka moyoni mwa mtu, moyo ndio shamba. So mbegu, neno ni mbegu. Ukitamka umepanda mti wenye lazima ule matunda yake. Amen. Amen. Yeah. So mbegu, neno ni mbegu. Neno ni mbegu mtumishi. Neno ni mbegu. Usidanganywe, usidanganyike mtumishi. Usidanganyike. Maisha yako si matokeo ya nguvu uliyoweka, ni matokeo ya maneno uliyoweka. Wengi waliweka nguvu kubwa, wengi waliweka akili kubwa, wengi waliweka fedha kubwa, wengi walitafuta connections nyingi, wengi walitafuta watu wengi, wengi walitafuta watu wa kutokea kwenye maisha yao, wengi walitafuta takwimu zinasemaje, wengi walitafuta mambo kutoka kwa wenyewe, wengi walitafuta raw materials za kutosha, wengi walitafuta strategic positions za kuweka biashara yao, lakini kwa sababu nyuma yao kulikuwa na maneno yenye yameweka kizuizi, nyuma yao kulikuwa na maneno yenye yaliwekwa, na maneno hayo ni mbegu, ni miti yenye ilikuwa na ikazaa matunda. Maneno yao yakazaa matunda yenye sasa ilibidi wayale. Utafanikiwaje na ulijitamkia kwamba huwezi fanikiwa? Utakuwaje kichwa na hujajitamkia kwamba utakuwa kichwa? Utakuwaje kiongozi mwema na hujajitamkia kwa hata mimi nitakuwa mwema? Yesu, habari za Yesu Kristo wa Nazareti ambaye Mungu alimbatiza kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akapita huku na huko akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na ibilisi. Kuna kutenda kazi njema, kuna kutenda kazi tu, na kumbe kuna kutenda kazi njema. Sasa wewe hujajitamkia kwa hata mimi nitatenda kazi njema, nitafanya kitu na nikitoka watu waseme Rimba amekuja na amefanya kitu chema. Nitafanya kitu na nikitoka people will recommend and they will say Rimba has done something great, Rimba has done something good. Like this minister of God has done something awful, has done something awesome. Like we had so many ministers of God, but for this one, huyu amefanya kitu ya utofauti. Amen. Amefanya kitu ya utofauti. Hallelujah. Amefanya kitu ya utofauti. Praise God. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Hiyo unajitamkia kwamba wherever I'll go, people will see my business and they'll say my business is good. People will see at my career and they'll say my career is good. People will see at my business and they'll say the business is good. People will see how I talk and they'll say I talk best. They'll require me in their school so that I can talk as a guest preacher. They will require me in their institutions so that I can talk to the pupils. They require me in the hospitals so just I talk to the doctors. I'll talk to the big people. I talk to the big lawyers. I'll talk to the big businessmen. I'll talk to the big business people. Jaribu kabisa kujitamkia. Sema popote kwenye utatokea utapata mema. Sasa hiyo ni muhimu sana. Ukifika kanisani kama kuna baraka ya Mungu inaachiliwa, jaribu kabisa, jaribu useme amina, maana amina ndio strategy pekee yenye Mkristo anayo. Amina maana yake ni na iwe hivyo. Kwa hiyo ukisema amina katika kila baraka inaachiliwa na mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu, unaipokea, umeiafahamu. Maana mema ni mpaka tuyafahamu, lakini mabaya yanatupata kwa sababu already the devil works against us. So the devil works against us also. Tukubali tusikubali, maneno mabaya yanatamkwa kinyume chetu na yanatupata kwa sababu tunajifanya hatuelewi. Baraka inatamkwa kanisani. Niko hapa leo kama the priest of the day. I am speaking blessing maybe, and now someone is there, he doesn't fathom.
somebody will be listening and he doesn't understand, he doesn't want even to say amen, he doesn't want even to affirm to the blessings. Like unapata maisha ni magumu kwa sababu wengi wanakusemea mabaya, wengi wameketi wakisema tumuone atafika wapi, halafu wewe uko hapo like hutaki kujitutumua. Biblia imesema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Bwana. Sema, wakisema wewe tukuone kama utafanikiwa, waambie nitafanikiwa. Wakisema tuone kama utaoa na harusi, waambie nitaoa na harusi. Wakisema ngoja tuone kama pia wewe utakuwa, waambie I will also be one of the greatest men. Wakisema ngoja tuone utafika wapi, waambie nitafika mbali. Wakisema labda sio sisi, waambie na sio nyinyi, na sio nyinyi kabisa. Like kuna mimi na Mungu ninayemwabudu. Haleluya. Maisha yetu ni matokeo ya maneno tuliyotamka ama kutamkiwa. So uzima wa afya, iwe ndoa, iwe masomo, iwe watoto, hata maendeleo yetu inategemeana na maneno tuliyonayo. Maendeleo ya kibiashara, maendeleo ya kiuchumi. What are you saying about the country Kenya? Unasemaje kuhusu Kenya? Unasema Kenya haiendi mali? Unasemaje kuhusu uchaguzi ujao? Unasemaje kuhusu kiongozi mwenye kwa madarakani? Ni mpaka siku utakayogeuza usemi wako, then hiyo siku ndipo sasa utayapokea na kula mema ya nchi. Sema amina. Ile siku yenye utageuza usemi wako ndio siku yenye utapokea kile chenye utakuwa unasema chema. Like huwezi tegemea kupata mema na kwenye nchi yako hujawahi panda mbegu njema, hujawahi panda maneno mema. Kile ukisema unasema Kenya hatuendi mbali, where are you expecting to go and reap? From whose tree will you go and reap? And at every time you talk about Kenya, you just be there criticizing everything that happens in the land, that nowhere is Kenya going. Kenya always will be corrupt. Yeah, what are you saying about the country? What are you saying about the president who is on state? What are you saying about the men of God? About the men of God? About the men of God who are there? What are you saying about the people who serve God? What are you saying? Try at all time you do stand and speak about the nation. Speak good about the nation. Speak good about the people who entangles you. Men of God, women of God, listen to me tonight. Just speak good for the nation. Speak good for Africa. Try and utter what is fruitful for the country. Don't just utter pompous words which are not even meaningful. Try your level best. Try your level best. Ongea maneno yenye ongea maneno yenye they make sense, yanaleta faida. Ongea maneno yenye ni matunda yalikayo. Usiongee maneno yenye ni matunda machungu. Matunda yenye tutakuwa tukiala tunahisi ni uchungu. Matunda yenye itabidi tuyale sisi. Na unajua maneno yako pia ukisema huaffect maisha yako tu, unaffect hata maisha ya watu waliokuzunguka. Mtumishi, maisha yetu ni matokeo. Matokeo ya mahusiano yetu. Mahusiano yako yako hivyo yalivyo kwa sababu wewe mwenyewe unajitamkia hivyo. Ndio maana maisha yako yako hivyo. Amen. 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 So unajitamkia hivyo ulivyo. Unajitamkia. Ndio maana maisha yako yako hivyo yalivyo. Siku ukiacha kujitamkia ujinga, maisha yako yatachukua hatua nyingine. Hiyo biashara yako itachukua hatua nyingine. Siku utakayoacha kujitamkia upuuzi, maisha yako yatachukua hatua nyingine. Wewe kile ukisimama ni mimi naona nitashindwa, mimi naona hii biashara haiendi popote, wengi walianza, basi mtaa wetu watu hawafanikiwi, Kenya yetu hii sijui na nini. Uko busy tu kujitamkia upuuzi hapo. Na badala usimame ujitamkie maneno yenye maana, jitamkie uko na huduma, try tafuta muda mzuri kabisa, jitamkie vitu vyenye vina maana. Mtumishi, mbona uko hivyo wewe? Wewe ni wa ajabu kweli yani. Yaani uko na mahusiano na watu wa maana, uko na watu wa maana, Mungu amekubariki, umepata wachungaji wa maana, umepata mentors wa maana, umepata walimu wa maana. Wewe kazi yako ni hawana maana yoyote. Sasa watu wengine wakiona wa maana kwa sababu wewe maneno yako umepanda, so wewe utakuwa unaona tu hawana maana kwa sababu umepanda hivyo. So hata wakawa wana manufaa kwa wengine, wewe kwako haizi kuwa manufaa. Amen. Amen. So ni nini huo unatamka? Na kwa nini basi tuseme we value words so much? Why must we value words so much? Why?
Twende Yohana 1:14. Yohana 1:14 inasema, naye neno akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Twende hiyo 14a. Hiyo ndo kitu tunataka kwenye maneno, naye neno alifanyika mwili. So maneno kile ukiongea yana tendency, yana tabia ya kufanyika mwili. So ukitamka kuhusu umaskini kukuandama, ile neno lenye umetoa linaenda linachukua form ya umaskini, umaskini unakujia. Ukitamka about kufeli, ile kufeli umetamka inaenda inachukua mfumo wa mwili kufeli. Wa mwili wa kufeli inakuja kwako. Ukitamka maneno ya kuanguka kimaisha, maneno yako yanaenda yanakukusanyia kuanguka kimaisha, yanakujia. Ukitamka maneno about wewe kutofanikiwa kimaisha, utangangana kila siku mtumishi, nakwambia hutafanikiwa, maana unajitamkia. Na maneno siku zote yanachukua mwili. Sasa hiyo ndiyo sababu kwa nini kwa nini tuvalue sana nini tunasema? Kwa sababu maneno huchukua mwili, na kwa sababu maneno huchukua mwili ndio huleta hii ya kuwa sasa yanaleta matokeo kwenye maisha yetu. Ni kweli kabisa, huku jitamkia mabaya, lakini watu wengine walijitamkia mabaya. Sikia hii ni muhimu sana mtumishi. Haitoshi kwamba hujitamkii mabaya, lakini kama hujitamkii mabaya, ni nini huwa unajitamkia? Ni nini huwa unatamka kama hutamki mabaya? Tumetoka kwa kuwa sasa unatamka mabaya. Amen. Tumetoka kwa kuwa sasa unatamka mabaya. Hutamki mabaya, hujitamki mabaya. Umenyamaza. Keeping quiet is not important. No, it is not that only important, but it is not enough. It may be important but not enough. Something may be important but not enough, man of God. Haitoshi kunyamaza. Haitoshi kutosema mabaya. It is not enough for you not speaking evil. It will be enough if you will be speaking, if you will not be speaking evil and speaking something good. Itatosha kama utakuwa husemi mabaya moja, na pia unajaribu your level best kusema mema. Nini unajitamkia kama ujitamkii mabaya? Fikiria, is something to think about, man of God, woman of God. Tonight, try to think. Hujitamkii mabaya, hujitamkii kufeli, hujitamkii kufa maskini, hujitamkii kufa mapema, hujitamkii kushua na ugonjwa, hujitamkii kuugua, hujitamkii ubovu, hujitamkii kufilisika, hujitamkii. Lakini ni nini huo unajitamkia? Praise God. Ni nini huo unajitamkia? Ni nini huo unasema? Hutamki biashara yako kufilisika, hutamki biashara yako kuanguka, hutamki kuhusu hasara, hutamki kabisa kukosa wateja, lakini umenyamaza. Sasa kama hutamki mabaya, ni nini unatamka kuhusu biashara yako? Ni nini unatamka kuhusu ndoa yako? Kunyamaza haitoshi. Keeping quiet is not enough. Keeping quiet is not enough. It will be enough when we will be keeping quiet, not speaking evil, but at the same time speaking the goodness that we are supposed to receive. Say amen. Hallelujah. Kwa sababu maneno huvaa mwili, na wakati wote tutakapoyatamka huleta matokeo. So ukinyamaza hakutaleta matokeo. Haikutosha Mungu alipokuwa amenyamaza na kuna giza na maji yametanda juu ya uso wa nchi. Ilitosha pale Mungu alipoamua sasa kutamka, hata nena mabaya, hata nena mema, na iwe nuru, na nuru ikatokea. Usiku wa leo mtumishi wa Bwana, jaribu kabisa kutamka mazuri wakati wote. Amen. Yeah. Maneno wakati wote not kumba, but kabla tujafika kwa kumba, yanachukua mwili wa kile kitu ulichosema, mwili wa ulichosema. Ukijinenea umaskini, the next thing is umaskini unatokea. Yeah, una take the body of kila neno lina take the body of what you said. Amen. The body of what you said, na linakuandama. Either ulinena kwa wazi au kwa siri, provided ulinena, then kila kitu inakuandama. Na siku ya hukumu unatolea hesabu. Ile siku unahitaji utajiri, na kumbe ulisema kwenye familia yetu sisi tulijaliwa kufa maskini. The day that it will come in your life, you do need wealth. And one day it happened. You spoke about you and your family dying poor. You spoke about you and your family dying at the age of 80. You spoke about you and your wife getting those 2 children.
And now you will have 2 daughters, you need a son, or you have 2 sons, you need a daughter, or in the family now you need something else, you need two more cars and you have only 1 car. And one day at some point you spoke about you only having 3 cars and that will be enough. You spoke about you having a small 1 degree and that will be enough. You spoke about having an employed job and that will be enough. Now you are busy seeking for opportunities. Opportunities hazitokei, mambo hayatokei. Siku ya hukumu imefika, vitabu vinafunguliwa. Ulisema nini mtumishi? Hakikisha cheno wasema si maneno yenye yatakupatia matunda machungu. Haleluya. Ulichosema hata ikachukua miaka mingi kitatokea tu. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Si ndoto peke yake mtumishi, si maono peke yake. Unataka kuwa daktari, si hayo peke yake. Unataka kuwa wakili, si hayo peke yake. You want to be a lawyer? No, it's not that only. You want to be a doctor? No, si hiyo peke yake. You want to be an engineer? Si hiyo peke yake. Hata maneno yenye ulitamka, hata ijapochukua muda mrefu sana, ikatokea. Lazima itokee. Not unless uende kafute. Sasa ni mbaya kwa sababu wachawi wanatutamkia mabaya kila siku. So ni mbaya sana. Amen. Ni mbaya sana kwa sababu wachawi wanatutamkia mabaya kila siku. Haleluya. Kila siku waovu wanatutamkia mabaya. Wanataka tushindwe, wanataka tuangamie, wanataka wasituone tunatokea. Biblia inasema viumbe wote wanangojea kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Lakini sisi tumetamkiwa mabaya. Na sisi wenyewe hatujitamki mazuri. Tumekaa kimya. Nilisema the fact that huoni adui haimaanishi kwamba huna watu wenye wanakupiga vita. Haleluya. The fact that huoni adui haimaanishi kuna watu wanakupiga vita. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie mtumishi. The fact that hatuoni adui haimaanishi kwamba hawatupigi vita. Haimaanishi kwamba hawatutamki mabaya. Haimaanishi kwamba tuko safe sana. Wengine wanafanya kazi chini kwa chini. Nilikupatia mfano juzi kwa part 2. Nikakwambia sikia mtumishi. Part 2 part 1 hapo. Nilikupatia mfano nikakwambia sikia, Ayubu hakufanya kosa lolote. Hakuwa anajitamkia chochote kibaya. Lakini mikutano ya kisiri ilifanyika. Mikutano ya kisiri ilifanyika na ikahasiri maisha yake. Amen. So kwa sababu huoni vikao vya kisiri haimaanishi ukae kimya mtumishi. Yanasemwa mengi mabaya. So wewe kazi yako ukisimama kwenye maombi, unamwambia God, every word that was spoken against me, kila neno lenye litamkwa kinyume nami, kila neno lenye litamkwa ili nisifanikiwe, mfalme wa amani, ninalipiga katika jina la Yesu Kristo. Unalipiga, unalifuta kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Kwa haki uliyotupatia ya kwamba kufufuka kwako kulituondolea kila hati. Na neno lako katika Mithali nasema kwa hiyo kila hukumu ya adhabu haitatupata. Hukumu ya adhabu haitatupata. Unajitamkia. Si hata unajua iko kwenye Biblia na hutamki. Inatosha ukitamka. Sema hukumu ya adhabu kwenye biashara yangu haitatupata. Ukienda kanisani ama ukikuja hapa nikikuhubiria mtumishi, ndio it's easy for you to have an overflow. Like I will be saying, sema hiki mtumishi, sema hiki mtumishi, sema nitafanikiwa. Toka high flow mpaka uanze kusema nitafanikiwa. Sema nitabarikiwa, nitabarikiwa. Sema nitainuliwa, nitainuliwa. Sema sitateseka. Lakini utapata mwingine kanisani nasema sema amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Yeye yuko tu. Anapiga makofi hata yeye mwenyewe hayasikii. Sema amina. Amen. Hata yeye mwenyewe hiyo amina yake yenyewe anasema hasikii. Anafungua mdomo wenye hautoi sauti. Sema basi nakataa kuteseka. Anakaa tu kimya. Hasemi. Anajipata sasa mabaya yanamwandama kila uchao. Amen. So, kwa maneno yako utahesabiwa haki. Yaani ili upate chochote kwenye maisha, maneno yako yanaangaliwa sana. Haleluya. Ili upate chochote kwenye maisha yako, maneno yako yanaangaliwa sana. Biblia kwenye Mithali 12:36 inasema
kwa maneno yako utahesabiwa kuwa mwenye haki. Kwa maneno yako. Kwa maneno yako. Kile unasema ili upate chochote ulimwenguni hata mbinguni. Unasemaje? Unaweza ndomba kazi. Anakusema mnampa kazi huyo. Akianza kutukana ofisini. Hataki kujua nani. Hapa hospitalini mnampa kazi huyo. Akianza kutusi. Wagonjwa watakosa kuamini kama huyo ni daktari. Huyo hata hapana hafai. Aende tu nyumbani. Amen. So maneno yako. Maneno yako mtumishi. Yatafanya aidha upokee haki. Yatafanya aidha upate chenye unataka ama ukikose. Maneno yako. Chunga sana. Na kwa nini sasa maneno yaangaliwe? Tukasema kwa sababu maneno kwenye Yohana 1:14 maneno yana uwezo wa kuchukua mwili wa kile utakacho kitamka. Then sasa sababu ya pili kutoka Mwanzo 1:3. Mwanzo 1:3. Haleluya. So Mwanzo 1:3. Neno la Bwana tumesoma inasema Mungu akasema iwe nuru na ikawa. So Mungu alisema na ikawa. So what does this tells us? This tells us that katika kila hatua ya maisha ya mtu tunahitaji kusema na tunahitaji maneno. So tunasema why? Mbona tuangalie maneno? Kwa sababu maneno yana uwezo kuchukua umbo, na pili maneno yanaumba. Mwangaza haukuwa mpaka Mungu aliposema ndo nuru ikatokea. Maneno yanaumba mtumishi. Maneno yanaumba. Mtu anaweza kuwa na roho nzuri, aingizwe maneno mpaka awe na roho chafu. Maneno yanaumba. Wewe na mai wako mnaweza kuwa hapo tu. Wewe na mai wako mko tu vizuri. Akaekwe maneno huko aanze kukuona bogus kabisa. Aanze kukuona wa ajabu sana. Aanze kukuona mtu mwenye ueleweki. Maneno. Ndoa yako ilikuwa inaenda vizuri tu mpaka ile siku yenye maneno yalianza kutokea. Chachu kidogo, Biblia imesema huchachua donge zima. Chachu kidogo huchachua chachu kubwa. Cheche ina uwezo kuanzisha moto mkubwa. Genesis 1:3. Mungu alisema na nuru ikatokea. Hata wewe ukisema unaomba. Ninakushauri mtumishi wa Bwana, jitamkie mazuri wakati wote. Na mimi nakuombea kinywa chako popote kitakachopofunguka. Roho wa Bwana akakusaidie. Sema amina. Roho wa Bwana akakusaidie. Like chochote ambacho kinafaa kutoka kwenye mdomo wako kitakatoke kikiwa chema. Na kwa sababu maadui ni wengi wenye wanatutamkia mabaya. Kama kuna kila baya lenye litatamkwa kuanzia sasa halitatupata sisi. Neno la Bwana linasema hakuna laana ya adhabu yenye itatupata. Kwa sababu hiyo kila baya lenye litatamkwa halitatupata sisi katika jina la Yesu Kristo. Halitatupata sisi. Hakuna ovu lenye litaumbwa lenye litatupata sisi katika jina la Yesu Kristo. Sisi tuko salama mikononi mwa Mungu. Sema amen. Tuko salama mikononi mwa Mungu. Tunahitaji maneno wakati wote mtumishi. Tujitamkie. Si maombi mengi, tunahitaji maneno. Sometimes unaamka unapata una time ya tuna time ama huna maneno ya kuongea sana kwenye maombi. Amka tusema naenda biasharani kwangu. Nitapata fedha nyingi. Ndoa yangu hii mimi haivunjiki. Sitapata hasara. Kila kwenye nitaezeka mimi nitapata faida. Kila kwenye nitataka fedha nitapewa. Kila kwenye nitataka watu mimi nitapata. Kila kwenye nitataka chochote mimi nitapata. Nataka kuinua kule, kutainuka. Nataka kuinua mjengo, utainuka. Nataka kuingia kazi fulani, nitaingia. Nataka kufanya kozi fulani, pesa itapatikana. Nataka amani itapatikana. Yani sema mtumishi, tunahitaji maneno. Tunahitaji maneno. Unaweza kuwa unaomba lakini ujitamki. Na hali ukitamka hayo maneno ujitamkie mema. Kabisa. Mema hucounter attack mabaya. Amen. Tamka kwanza. Tamka. Wengi wanakutamkia mauti. Tunajua iko nguvu kwenye ufufuo. Sema katika jina la Yesu. Nguvu ile ile, roho yule aliyemfufua Kristo
ako ndani yangu. Kwa sababu hiyo, kila neno la mauti kwenye biashara yangu nalipiga katika jina la Yesu Kristo. Kila neno la mauti kwenye afya yangu nalipiga katika jina la Yesu Kristo. Na ninatamka leo hii kwamba kila neno la mauti lenye litatamkwa na kikao chochote, tunavamia hicho kikao. Sema ninavamia hicho kikao. Na hayo maneno mabaya hayatanipata katika jina la Yesu Kristo. Popote kwenye nitatokea, maneno yangu yatakuwa ya maana. Maneno yangu yatakuwa ya maana. Sikia hii mtumishi. Before tuendelee kukiri hiyo. Hata sikuomba, hiyo ni kukiri. Tukikiri hiyo, Roho Mtakatifu amesema maneno yetu akapokea uzima. Kuna time mwingine watu walienda tu akasema hana maneno ya maana yule. The more anaendelea kusema hana maneno ya maana, mpaka mwenyewe nawe ikakuingia kuwa huna maneno ya maana, ikakusumbua. Kwa sababu hiyo, tunahitaji Mungu rectify maneno yetu. Kwamba chochote yenye tutasema mbele ya watu, maneno yetu yakawe ya maana. Maneno yetu yasionekane tu hayana maana. Maneno yetu yakawe ya maana katika jina la Yesu Kristo. Matokeo yote tunapata ni kwa sababu ya maneno. Kwa hiyo maneno yetu yakawe ya maana. Roho Mtakatifu akatusaidie sana. Nasikia watu waovu, nimekwambia, hawaachi kusema, hawaachi kunena mabaya. Ndio maana mabaya haachi kukujia. Maana neno li hai. Hii nimesema Waebrania 4:12. Neno li hai. Maneno yanakuja tu. Kila neno tutasema, hata yeye anasema, hata mwenye atasikiza mwaka ujao, mwenye atasikiza miaka 10 ijayo, hili neno, the same anointing that we are receiving this evening, it is the same anointing that will be received by that person who will be listening to this preaching 10 years to come. Maybe you won't be there. Yeah, you will be in good businesses, you will be in good offices, you will be in good cars. Maybe you'll be having a repetition of this sermon. By the grace of God, Mungu akufanikishe sana. Mungu akupe gari zako nyingi. Mungu akupe watoto wako wazuri. Mungu kama ni kuoa, Mungu akupe mke ama mume mzuri. Amen. So siku kama you rewind the preaching again, like you receive the same anointing, and by that time Mungu akufanyie kila tamanio la moyo wako. The same anointing will be flowing, kwa sababu neno li hai wakati wote. Neno li hai. Ndio unapata mtu alikukwaza juzi, lakini bado kila neno likirudi nakupata, lakini mbona aliniambia vile? Kwa sababu neno li hai. Neno li hai. Na ni kwa neno tu tunaweza rudisha kila kilichokufa. Kwa neno na nguvu ya ufufuo. Tulisema ufufuo ni hali ya kurudishwa hai na kwa nguvu ya kiumbe unachokiabudu. Tunamwabudu Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai. Haleluya. Unajenga na kubomoa kwa kutumia maneno. Tunabomoa kwa kutumia kufa kwa Kristo, na tunajenga upya kwa kutumia kufufuka kwa Kristo. Tunakemea kwa kutumia kufa kwa Kristo, na tunainua upya kwa kutumia kufufuka kwa Kristo. Chochote ambacho kilipangiwa kituue hakitatuua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Chochote ambacho kilipangiwa kituue hakitakuua katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna maneno mabaya, tuombe Mungu kwa dakika chache. Kama kuna maneno mabaya yenye tulitamkiwa, yenye tunatamkiwa, yenye tunapangiwa, katika jina la Yesu Kristo hayatatupata. Yesu alifufuka na maneno yote mabaya yalizikwa pamoja naye, na akafufuka na mwili mpya. Kwa sababu hiyo sisi tulio hai, tuliookolewa pamoja na Kristo, hatutateseka, hatutatamka maneno mabaya. Hawatatutamkia mabaya na yakatupata. Mabaya waliotutamkia yanawapata wao na watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Maneno yetu yanafanywa kuwa hai. Maneno yetu yatakuwa uzima wa biashara yetu. Hatutatamka maneno mabaya kwa ajili ya nafsi zetu. Hatutatamka maneno mabaya kwa ajili ya utoto wetu. Hatutatamka maneno mabaya kwa ajili ya ujana wetu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu utusaidie kwa neno tulilolisikia. Mfalme wa utukufu ukatokee kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa hawa, kila anayelisikia neno lako Bwana ukambadilishe matamshi ya kinywa chake. Na wako nasema kwamba mtu awe yote asidharau ujana wetu, bali tukao kielelezo katika usemi. Usiku wa leo Bwana, weka makaa ya moto kwenye midomo yetu. Choma ndimi zetu. Chochote kitakachotoka kwenye ndimi zetu Bwana kikawe cha faida, na kisiwe cha tunda ambalo
litakuwa sababu ya uchungu kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tumejua leo ya kwamba maneno huumba. Tumejua leo ya kwamba maneno huchukua mwili. Ili kitu kiwe hai ni mpaka mtu alitamka, na ili kitu kife ni mpaka mtu alitamka. Watenda mabaya hawaachi kutuwazia mabaya, hawaachi kututamkia mabaya, ndio maana mabaya huja. Lakini sisi tuko na nguvu ya ufufuo ambayo inazika kila baya, na sisi tunaomwamini Kristo inatufufulia mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, Bwana Mungu, tunakualika ukatokee na nguvu zako. Tokea na nguvu zako. Katarama yando leko shakataya. Tokea na nguvu zako. Roho yule yule wa ufufuo anaikaa ndani yetu, akafufue na kuhuisha mili yetu upya katika jina la Yesu Kristo. Akafufue na kuhuisha biashara zetu upya, akafufue na kuhuisha mikono yetu upya, akafufue na kuhuisha miguu yetu. Popote tutembea hapo, Bwana, ikawe maneno yetu yanatamka mema katika jina la Yesu Kristo. Popote tugusapo, iwe maneno yetu yalitangulia na tukayapate matunda mema katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ulivyonena nasi jioni ya leo. Tumshukuru Bwana. Asante Bwana, kwa maana umwema na umeweka makaa ya moto katika midomo yetu, na umetuhudumia Bwana. Kwa sababu hiyo tunakushukuru, maana Bwana ameshughulikia vinywa vyetu. Kila maneno mabaya kwa nguvu ya ufufuo yameuawa. Kila laana isiyo na adhabu haitatupata. Yesu alifufuka kwa ajili yetu. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Sifa zimrudie Bwana. Sema amina. Sasa that is what the Lord has planned for today, and we thank God. Mungu ametuhudumia. Chenye unasema matters a lot. Chenye unasema si chenye unasema tu. Chenye unasema matters a lot. So next, that is when we meet for the next part. Tutaanza kuangalia how we counter attack evil words. Nimesema haitoshi tu kunyamaza na usemi mabaya. Inatosha kama unasema. Tutaanzia hapo. Inatosha kama utakuwa unasema mazuri. So that will be our counter attack number 1. Counter attack hata kwa football zinatumika, like mmetuataka alafu tunashika tunatoa mbio wa. So we counter attack. Maneno mabaya kama yanatujia, tunarudi na sisi tunapiga. Amen. So we will have to see how we counter attack, namna gani ya kupiga maneno mabaya. Amen. Namna gani ya kupiga maneno mabaya, maneno machafu. Mungu akubariki kwa kutokea. Mungu akuinulie nuru za uso wake, akupe amani. Mungu akuinulie nuru za uso wake na akufadhili. Na hivi ndivyo ninavyoliweka jina la Bwana juu ya kichwa chako, mtumishi wa Bwana, usiku wa leo, ya kwamba chochote utakachogusa Bwana amekibariki, ya kwamba chochote utakachogusa Bwana amekifanikisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa habari ya ndoa yako, Bwana anakufanikisha. Kwa habari ya huduma yako, Bwana anakuinua. Kwa habari ya biashara yako, Bwana anakupa faida. Kwa habari ya watoto wako, Bwana anawapa akili. Kwa habari ya mkeo, watoto wa uzao wa tumbo lake hautakuwa mapooza katika jina la Yesu Kristo. Mawazo yetu hayatakuwa mawazo duni katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa maana ni mwema na ni mwaminifu. Usiku wa leo tunamshukuru Mungu kwa sababu anaenda kuyabadilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Anabadilisha kila ovu lililopandwa katika maisha yako, mtumishi wa Bwana. Sema amina. Amen. Yeye anayegeuza nyika kuwa sehemu ya kupanda miche, huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. So kesho, next, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hata kama ni kesho tukipatana tena, we get a chance, we talk about the word of God. Mungu atusaidie, like we see how we counter attack, how we counter attack, how we do counter attack. Alafu pia tuangalie kidogo number next, yenye tutaangalia nini kinaleta roho ya mauti. Amen. Nini kinaleta roho ya mauti? Tumejua nguvu ya ufufuo inafufua, inaua maneno mabaya, na inafufua, inazidi kunawilisha mema pia leo. Lakini pia how do we counter attack mabaya?
Yeah, how do we counter attack maneno mabaya? Using positive words. Haitoshi ukinyamaza, inatosha ukisema. Mungu akubariki sana. Usiku wa leo Mungu akulinde, Mungu akufanikishe. Hallelujah. So share the message with friends, share the message with family members, share the message. Hakikisha neno hili linafikia watu wengi kabisa. Haitoshi ukisikia wewe ukijiwekea, huo ni uchoyo, hicho ni kiroho mtumishi. Sikia, alafu fanya hivi, tafuta mwingine pale, muite na mpe na yeye audio asikie, mwambie ingia YouTube, Franco Rimba, that's my name. So by the grace of God I do serve God and God is good. So Franco Rimba, like hapo, subscribe, and the Lord of heaven will bless you so much. Asante, Mungu akubariki. Shalom.